Kuna pepo chafu ya upingamizi kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga. Affordable housing wanaipinga. Chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga. Kubadilisha eti kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga. Kupinga hata miradi yoyote ya serikali. Mambo ya universal health coverage wanaipinga. Mambo ya afya wanaipinga. Sasa mimi nauliza, hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni, what is this? Surely, yani pepo ya kupinga kila kitu. Sasa hii mradi ambayo iko hapa, nawauliza watu wa Taita Taveta County, iron ore tumekuwa tukitoa hapa Taita Taveta, tunaweka kwa malori inaenda nchi zingine. Baadaye wale wameenda wakapangia watoto wao ajira, wakatengeneza chuma, ile chuma wakakuja wakatuuzia mara 10 ya ile iron ore tuliwapatia. Ni ujinga si ujinga? Ni upumbavu si upumbavu? Sasa tuko na nafasi. Tuko na nafasi kama wa Kenya. Ile iron ore imekuwa ikitoka Taita Taveta County. Badala ya kupeleka katika nchi zingine, iende izalishe ajira katika nchi zingine. Sasa tuko na nafasi ya kubadilisha hiyo iron ore yetu hapa. Tuwe na kiwanda yetu hapa. Vijana wa hapa waajiriwe. Chuma itengenezwe katika taifa letu la Kenya. Kuna mtu anapinga? Jameni. Jameni, ndugu zangu wa Kenya, there is a problem. You know? This spirit of opposing everything. Tuombe nchi yetu. Ama ni aje jameni? Si hapa vijana wataajiriwa, hapa ni vijana wa Taita Taveta County. Si ni vijana wa taifa letu la Kenya. Mimi kama mfuasi sugu wa William Ruto, for him to win the next election, he must have offloaded Mount Kenya as quick as possible and replace Mount Kenya with only one person, Raila Amolo Odinga. Unajua kudanganyana hapa ati Ruto kutakuwa na kazi ngumu 2027. Mimi kama mfuasi sugu wa Ruto. Mimi kama mfuasi sugu wa William Ruto. Mimi nataka niwaonyeshe jinsi William Ruto atapiga 2027 na over 80%. You know, if there is anything, kama kulikuwa na mzigo ya William Ruto ni watu wa Mount Kenya. Ame offload. For him to win the next election, he must have offloaded Mount Kenya as quick as possible and replace Mount Kenya with only one person, Raila Amolo Odinga. Kama kuna kitu tumetafuta, na kuna kitu tumetafuta kwa miaka, ni Raila Odinga. Let me tell you, 2022, kulikuwa na wapiga kura 14 million. Watu wa Mount Kenya ni wangapi? 6 million if it goes. 6 million if it goes. Minus 14 million. Because today, Simba angurumangi nyumbani. Tell Gashagwa to go out kama yeye ni mwanaume. William Ruto just the other day, alienda Kondele to prove Kashagwa, where were you useless? You don't waste nguruma kwako nyumbani. Muranga, Nyeri, Limuru. Muranga, Nyeri, Limuru. William Ruto ameondoka akaenda Kondele. Waambie Kashagwa akanyage Kondele kesho.
kama yeye ni mwanaume akanyage Kondele. Haya, let me put it this way. 40 seconds, 41 minutes. If there is anybody, if there is any leader amepewa kwa inji, is none other than William Ruto. Why am I saying this? He's a savior. Savior. What am I saying is the savior? Number one, to deal na watu wa Mount Kenya, sio kasi rahisi. It needs someone like William Ruto. First of all, economically, watu wengine wataraise haji. Mina sikia watu wanasema sha ni mbaya. Model ya education ni mbaya. Hivi yote atujeleta I benefit anybody else but to benefit watu wenye hawatoki Mount Kenya. Yes. Why am I saying this? Unajua mkinisikiza mjue mnasikiza William Ruto. Kila mtu abunge kuhusiana na maoni yake. Yes. Atuzikue kama bunge zile zingine ya kupiga dunduru. Unajua kuna watu wamekuja hapa waelezwe ukweli. Education model twende hiyo. Band 1, band 2, band 3, band 4 and band 5. Band 4 and 5 ni ya matajiri. 1 and 2 ni ya watu maskini. Majority ya watu maskini wanatoka wapi Kenya? Turkana, Western region. Matajiri band 4 and 5 wanatoka wapi? Mount Kenya. Pelekeni sasa watoto shule. You cannot afford to take your child kwa band 4 and 5. It's very expensive. Na wakikuyu wote wameingizwa band 4 and 5. Band 1 ni Kiprotich, band 2 ni Onyango, band 1 ni Ejore kutoka Turkana. So hizi universities in the next 10 years itakuwa inasomesha, serikali itakuwa inasomesha watoto kutoka wapi? Siaya, band 1. Lakini Muranga, ukisukuma mtoto asome medicine ya 600,000, unalipa 500,000, ama aende nyumbani. Twende SHA imesema wale watu wanalipiwa SHA 100% ni watu hawana kazi. Wajaluo muko na kazi ama ni jua kali? Jua kali. Utalipiwa na serikali. 100%. Na ni nani hawa? Wajaluo. Wajaluo hawana kazi. Sisi hatuna kazi, ni wakulima. Hatuna kazi. Kama ukiangalia kwa Bureau of Statistics, wenye wameandikwa kazi namba moja Kenya, wenye wanapata payslip ni watu wa Mount Kenya. Followed by maybe Kalenjin. You see? So wale watu wanakatwa pesa saa hii ya kwenda SHA ni Mount Kenya. Wale wanatujengea manyumba ni watu wa Mount Kenya. So let me tell you. Thank you. Kitu ya pili, nimefurahia Gaucho amesema hapa hadharani. Yeye si mfuasi wa serikali, yeye ni mfuasi wa Raila. My friend, usiwahi taja Ruto kwa mambo yako. Taja Raila, tunakuruhusu Ruto aende nyumbani. Wanabunge, mimi nasema hivi. Unaniambia mimi ni mtu wa mulima. My friends, mimi ni wa mulima na nimezaliwa mulima, lakini mimi ni Mkenya. Nitasema hivi, Bwana Speaker. Watu wanasema Gachagua aliingilia mkutano, mukamzimia mic, haina shida. Leo mimi nataka kuambia Gachagua hivi. Ile mambo imehappen kwa hiyo mazishi, si mambo mzuri. Lakini wewe kama rafiki yangu Bwana Gachagua, na ngoja kesho asubuhi, hata leo kwa umeandikisha statement kwa OCS wa hiyo station, atueleze juu kila mahali kuna watu
kikundi cha watu kunafaa wapewe security. Kwani hiyo security ilikuwa wapi? Kitu ya pili na wewe ueleze mambo ambayo utaona mzuri, lakini ujue kila mahali ukiona mkutano enda. Bwana Speaker, nikimaliza juu ya masaa, nataka kuambia hawa wanabunge, Gachagua was impeached, and being impeached, Gachagua being impeached inamaanisha hata simama kiti. So usingoje Gachagua simame presidency, lakini Gachagua ni kiongozi kutoka mlima. Whether was impeached or not, yeye bado ni kiongozi, na si wa kutoka mlima tu, kiongozi wa Kenya. Bwana Speaker, nikimaliza hiyo mambo ya ajira, ni mambo mzuri ya ajira, lakini Bwana Speaker, ningependa tu watu hawa vijana ambao tuko hapa na wazee, tafadhali tushukuru Bwana Speaker. Naona mnafurahia sana keki, hauoni ile keki kubwa Bwana Speaker ameenda ametafuta. Bwana Speaker ameenda huku ameng'ang'ana kwa hizi maofisi kuingia, ukijaribu huko uwezi pata, amekupatia kaajira kidogo. Tafadhali naomba wale ambao hatuna ajira, tujiandikishe. Tujiandikishe kwa hizo ajira. Na tukijiandikisha, bado ukujue hata yeye akona kwake na ni Mluya, akona wawili bibi. So mumuachie hata kama ni kasukari. Gaucho, asanti sana. Nilikuomba meza na ulitupea na ninaiona hapa. Asanti sana. Na hata ukienda tena ukaribie Ruto, umdanganye unampenda, utuuletee ingine. Asanti.